Wanatukasa niwakumbushe, najua mnajua. Cha kwanza niwapongeze kwa ajili ya mkutano huu mkubwa unaoendelea kwa ajili ya kuwafikia watu wengi. Lakini kama unakumbukumbu, kutakuwa kuna mkutano wa wanatukasa wenyewe mwaka huu. Mwezi wa 4 kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 10 kama nakumbukumbu vizuri. Na ule mkutano unategemewa utafanyika Iringa kama nakumbukumbu vizuri. Kwa hiyo niwahamasishe, mkutano huu tunaoendelea nao unawagusa, lakini sehemu kubwa tumekusudia kuwafikia watu wengi. Lakini ule ulioandaliwa ni kwa ajili yenu ninyi kuwepo pale kujifunza na kulishwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wanaotutazama wanatukasa, lakini hata kwa wale ambao tuko pamoja hapa, hebu anza kujiandaa kuto kukosa hilo tukio.